Maumau Freedom Fighters walipigania uru yetu sisi wa Kenya. Kapenguria 6, Dedan Kimathi, sita iwasahau. Memories zao haziwezi kuwa erased hata na River Earth. 60 years of independence, tulipoteza kina Maumau. Tumebakia na wanasiasa wanaouma, mali ya uma, lakini yaliyopita si ndwele. Wacha tugange ajao. Ningekuwa president, ningekuwa DJ, ndo niwa mix pamoja. Juuwe rich ama poor, sisi sote tuko same, sio breathe na poor, and everybody knows. Rainbow ina colors mingi, nishelewa mbona beauty lies in unity. So hata kama unatoka Madhare, usirushie mtu wa Dandora mawe. Na unity itaanza na vijana, tukiwacha kufikiria story na kubet. Na daily tutaishi na amani, na Omolo kibet. Skiza, I go by the name Levian Kigen the poet, the son of a poetess. So, naeza chapia wase, wasubscribe, Levian Kigen 254, asanti. Nani uku inspire? Mwenye ananinspire ni my brother, then Willy Oeba, the king of the poet. Sawa.